السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. <applause> الحمد لله رب العالمين. شرع لنا دينا قويما. وهدانا صراطا مستقيما. وأسبغ علينا نعمه ظاهرة وباطنة وهو اللطيف الخبير. <applause> وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. إقرارا به وتوحيدا وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه تسليما مزيدا وبعد الحمد لله نشكر الله سبحانه وتعالى ونعم زاكه خير زاكه na baraka zake mbalimbali mbali. ambazo aendelea kutumiminia falilahi lhamdu qablu wa min ba'd sote tuwakubaliana ndugu zangu ya kuwa tuwahisi muda wa unasonga kwa upesi mno wakati unaenda kwa haraka mno siku inaanza yamalizika mwezi unaanza unamalizika na vivyo hivyo mwaka tunafunga ramadhan kufumba na kufumbua <coughs> tunakaribishwa katika ramadhani nyingine na kati ya huu muda ambao wapita upesi kuna wale ambao pia wanapita na wanaelekea mbele ya mola wao allah subhanahu wataala kwa sababu maisha ya mwanadamu ni hii wakati ambao allah subhanahu wataala ametupa na mpigo wa moyo wetu siku zote inatukumbusha ya kuwa maisha ni dakika chache na masekondi chache ambayo kwamba yanatupitia amba ya kila leo daqatu qalbi lmari qailatun lahu in lhayata daqan wathawani mpigo wa moyo wa mwanadamu inamkumbusha mwanadamu ya kuwa hakika uhai wako ni hizi sekunde na dakika ambazo allah subhanahu wataala amekupa na zinapita kwa upesi mno na kila mmoja ana dakika zake ana wiki zake ana umri wake aliyopangiwa na allah subhanahu wataala tuna kumbukumbu kumbu za ramadhani iliyotangulia bado fresh katika akili zetu na tayari leo twaingia katika mwezi wa shaban kumaanisha ya kuwa corner lakini katika mwezi huu wa shaban ilikuwaje hali ya wema waliotangulia katika mwezi huu ilikuwaje au ilikuwa vipi hali ya mtume wetu muhammad sallallahu alaihi wasallam inapoingia mwezi wa Shaaban kwa hivyo katika darsa yetu fupi ya leo tunaposubiria salatu dhuhur tukumbushane ya ahkam baadhi ya mambo muhimu yanayofungamanishwa na mwezi huu wa Shaaban mwezi ambao unatangulia mwezi wa ramadhani موازي هو شعبان إما ثبيتي كو كاتكا موازي أنباو فايل زاموكام زا الله سبحانه وتعالى تُرْفَعُ فيه الأعمال إلى الله عمل زواجا أنباو زواليزفان كاتكا موكام كو جملة يعني بليكوكو الله سبحانه وتعالى na hii ni kumkumbusha mwanadamu ya kuwa unafaa kuwa makini sana na matendo yako kwa sababu matendo haya itakuwa sababu ya wewe kuingia janna ya allah subhanahu wataala nasalu llaha anyajcalana ja minhum au huenda zikawa sababu ya wewe kujikuta katika naru jahannam walriyadhu billah ndio maana katika sunna tumepashwa ya kuwa matendo ya mja zapelekwa kwa allah subhanahu wataala kila siku na kila wiki siku ya ijum, jumatatu na alhamisi matendo yanapelekwa kwa allah subhanahu wataala na kwa ujumla kila mwezi wa shaban yanapoingia za waja wote wa allah subhanahu wataala yanapelekwa kwa allah subhanahu wataala imepokewa kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasalam حديث أنبايو أيبوكية أسامة بن زيد رضي الله تبارك وتعالى عنه قال قلت يا رسول الله لم أرك تصوم شهراً من الشهور كما تصوم من شعبان قال ذلك شهر يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان وهو شهر ترفع فيه الأعمال ila alamin fa uhibbu an yurfaa amali wa ana saim hivi ndivyo anavyosema mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa ni kwa nini anakithirisha kufunga mwezi wa shaban kama tutakavyoona mtume alayhi wasallam akatoa wa sababu ya kuwa mwezi huu wa shacban ni mwezi ambao matendo ya waja yanapelekwa kwa allah subhanahu wataala kwa hivyo mtume kama alivyosema kuhusu kufunga siku ya alhamisi asema kuhusu kufunga siku ya mwezi wa Shaaban kuwa ni mwezi ambao amali za waja yanapelekwa kwa, yana kwa allah subhanahu wa taala kwa hivyo mbali na amali kunanunuliwa katika mwezi wa Shaaban hadithi hii pia yatuonyesha ya kuwa mtume sallallahu alayhi wasalam kana yukthir lsiyama fi shahri shaban alikuwa akikithirisha sana kufunga katika mwezi wa shacban kwa hivyo kama ilikuwa siyo ada ya mja kufunga siku ya alhamisi siku ya jumatatu ayamu bid basi ajibidishe kufunga katika mwezi wa shaban taasiyan binabiyihi wa rasulihi alaihi salatu wssalam kujifananisha na kumwiga mtume sala alayhi alaihi wasalam kwa kuwa alikuwa akikithirisha kufunga mwezi wa Shaaban kwa kuwa ni mwezi ambao matendo yanapelekwa kwa allah subhanahu ta'ala na anavyosema alayhi salatu wassalam mimi napendelea matendo yangu yapelekwe kwa allah subhanahu ta'ala hali ya kuwa naitekeleza cibada hii muhimu ya asiyam

استكمل صيام شهر قط إلا شهر رمضان. سجّمونا أنتم صلى الله عليه وسلم كيفونا مؤذم زما؟ قانز سكويا كوانزا أنبكي يمشو؟ إس بكو ورمضان. كيف يبكو فونا مؤذم زما أنتم يا ورمضان كلنا رمضان عايشة. لكن يا سما وما رأيته في شهر أكثر صياما من نسجمونا أنتم صلى الله عليه وسلم؟ akifunga katika mwezi ambayo alikuwa akikithirisha sana kufunga fi shaban kama vile mwezi wa shabani kwa hivyo kama vile hadithi ya usama bin zaid hadithi hii ya aisha radillah tabaraka taala anha anakomfam pia mtume salllah laihi wasalam alikuwa akifunga sana katika mwezi wa shaban kwa hivyo tuakuta ya kuwa mwezi wa shaban ni mwezi ambao mtume sallah wasallam akifunga sana na mmoja katika asbabu mtume asema sallallahu alaihi wasallam ni wakati ambao matendo ya mja yapelekwa kwa allah na yeye angelipenda amali zake zipelekwe kwa allah subhanahu wataala hali ya kuwa yuko katika somu ikiwa hii ndio hali ya mtume sallallahu alahi wasalama bila shaka sisi nasi tungependa angalau tuweze kuwa na baadhi ya masiku katika huu mwezi wa Shaaban ili amali zetu zikipelekwa mbele ya allah basi tuna sehemu we have our portion, our portion share tuko na sehemu yetu kutokamana na hii cibada muhimu ya assiyam katika hadithi ambazo zimepokewa kuhusiana na mwezi wa Shaaban ni kuwa mtume sallah lah wsalam atupasha amali hizi za waja zinapopelekwa kwa allah subhanahu wataala allah subhanahu wataala anawasamehea waja wake allah subhanahu wataala siku zote ni mwingi wa huruma siku zote ni latifun bicibadi kuna bwana akisema ya kuwa jana alisikitishwa sana na kupata huzuni sana kusikia ya kuwa nchi ya taki na siria imekumbwa na mtetemeko mwingine baada ya ule wa wiki mbili akasema asema jambo hili likawa lanisumbua la rohoni na nahisi machungu na nawahurumia watu wale sana lakini niliposali salatu lfajr nikamsikia imam akisoma qaul llah tabaraka wataala allaha binnasi la rahim

minalkhauf ya kuwa tutawatia dhiki tutawapatia mitihani kupitia mambo mbalimbali mbali, ikiwemo watu kupatiwa mitihani ya kuwa au kujaliwa kufikiwa na at baadhi ya mambo ambayo itawatia itawatia wasiwasi kwa namna moja au nyingine lakini aina yeyote ya machungu jambo lolote la kumletea muislamu dhiki inakuwa ni sababu ya yeye kufutiwa madhambi inakuwa ni sababu ya yeye kunyanyuliwa daraja fi dunya wa fi lakhira na tunamwomba allah subhanahu wataala aturahisishie na awarahisishie mambo yao kwa hivyo katika mambo ambayo yanatokea katika mwezi huu wa Shaaban allah subhanahu wataala anawasamehea waja wake makosa yao ili waingie katika mwezi wa ramadhan wakiwa fresh kama ilivyopokewa قلت صلى الله عليه وسلم قسيمة إن الله تعالى ليطلع في ليلة النصف من شعبان فيغفر لجميع خلقه إلا مشرك أو مُشَاحِنٌ تم قيس صلى الله عليه وسلم وشعبان خاصة أسك ونصف من شعبان au kumi na sita wamezi wa Shaaban allah subhanahu wataala huwasamehea waja wake wote isipokuwa watu wenye sifa sifa mbili hizi sifa ya kwanza ni watu ambao ni mushrikun watu ambao wanamshirikisha allah subhanahu wataala na mengine mtu ambaye anafanya ana shirku lakbar kwa namna moja au nyingine huyu ni katika watu ambao hapati msamaha wa allah subhanahu wataala ispokuwa mwenyewe ajibidisha kufanya tauba na suha amwelekee allah akubali yakuwa amemkosea allah awache hayo machafu ya shirki anayoyafanya kisha amwombe allah subhanahu wataala msamaha allah wa waila hii ofa ambayo allah anatoa kwa waja wake mtu ambaye ni mushrik hataipata ofa hii mtu mwingine ambaye hata pata ofa hii ambayo mtume sallallahu alaihi wasalam anatupasha ni mtu ambaye ni muwahid ndio anaswali sala tano wlhamdulillah anajibidisha katika cibada lakini ana ufundo moyoni mwake anachuki na ndugu zake kuna baadhi ya watu ambao hawazungumzishi hawaongeleshani wanachukiana na labda wamepitana tu kwa sababu ya mambo ya kidunia wamezozana tu kwa sababu ya urathi ya mzazi wao ndugu na dada wamezozana kwa trivial things mambo madogo hawaongoleshani wanachukiana hawatoleani salamu mtume asema sallallahu alaihi wasalama aina hii ya watu hawapati msamaha wa allah subhanahu wataala ni kwa nini watu wachukiani kwa nini watu watakiane mabaya katika dunia hii waduniya zaila qasira wa kasira dunya daniya la hadha laha dunia hii leo uko nayo kesho hauna leo uko mzima kesho haupo leo wewe uko na afya yako kesho umelazwa hospitalini ni kwa nini umchukie ndugu yako kwa sababu ya dunia ni kwa nini umhusudu ndugu yako kwa sababu ya dunia ni kwa nini wewe ukose msamaha wa allah subhanahu wataala hali ya kuwa unaweza ukamsafishia ndugu yako moyo na ukamsamehea au ukamuomba msamaha kakusamehea maana mtume salllah alaihi wasalama alimuombea duaa mwislamu ambaye yuko tayari kuchukua hatua yuko tayari kuwaelekea ndugu zake na akawaomba msamaha yuko tayari yeye كرجاشا مظالم يكوتياري جِسَفِشَ هابا نحق زواتو كبل يا كوسيم مشو الله سبحانه وتعالى. أسمامتم صلى الله عليه وسلم رحم الله امرا كانت عند اخيه مظلمه في عرض او مال رحم الله سبحانه وتعالى زمشكي ممجا باي. alimkosea ndugu yake kwa namna moja au nyingine alimdhulumu ndugu yake kwa jambo fulani imma kuhusiana na heshima yake au alimdhulumu na kumchukulia mali yake pasina na haki lakini akatambua uzito wa kusimamishwa mbele ya allah na kulipizwa kutokamana na hii dhulma na kabla ya wakati huo akamrudia ndugu yake akamwomba msamaha ndugu yake akamridhisha ndugu yake au hata akamregeshea ya yale ambayo ilikuwa ni haqi yake au akamlipa haqi ambayo alimnyima mtume asema wasallam kabla haijafika siku ambayo atake asipende atalipizwa na siku hiyo itakuwa watu hawalipani kwa dirham wala dinar bali watu watakuwa wanalipana kwa thawabu na madhambi waliyadhu billah kwa hivyo ni wakati ambapo lazima mwislamu ajirudie ajitathmini aangalie nafsi yake na roho yake aone ni nani amekosea nani amemdhulumu nani amemnyima amenyima nani haki yake ili aweze kuregesha madhalim na aisafishe roho yake ili aweze kuwa katika wale ambao watajaliwa jambo hili la khairi kubwa ambalo mtume alaihi wasallam atupasha kuwa itafanyika katika mwezi wa shaaban allah subhanahu wataala kwasamehea waja wake madhambi yao miongoni mwa mambo ambayo ulamaa wametupasha kuhusiana na mwezi wa shaaban ni anaoyasema ibnu rajab rahimahllahu tabaraka taala akitoa sababu ni kwa nini mtume sallallahu alaihi wasalama alikuwa akikithirisha akifanya kwa wingi ibada ya saum katika mwezi wa Shaaban أسمى صيامه كالتمرين على صيام رمضان أسمى متمى صلى الله عليه وسلم كفنغا كواك كتكا مويز وشعبان إلى كوني ما أندليزي نمزويزي يكوي بوكيا مويز ورمضان لألا يدخل في صوم رمضان على مشقة وكلفة إلي أسيازي كفنغا مويز ورمضان إيواني كما سبرايز كواكي وكم زيما لذلك يجب أن رمضان بلا شك لأنه يجب أن نتوقف عنه لأنه يجب أن نتوقف عن رمضان بل قد تمرن على الصيام واعتاده وجد بصيام شعبان قبله أسمى بالي أشجي زويشة قبل يا رمضان ووجد حلاوة صيامه في شهر شعبان na akapata ile utamu na ladha na moral ya kufunga mwezi wa ramadhan kabla ya ramadhani kufika fayadkhulu fi, fi Ramadhan anaingia katika mwezi wa ramadhan kufunga biquwwatin wa nashatin anaingia akiwa sasa yuko imara ako mchangamfu tayari ashapata mazoezi ya kutosha ya kufunga ramadhan kabla ya ramadhani kuingia kwa hivyo hii ndo ilikuwa hali ya mtume sallallahu alaihi wasallam wasalam katika mwezi wa Shaaban akijibidisha katika cibada akijibidisha kufunga na hivyo hivyo ndivyo ilivyokuwa hali ya wema waliotangulia asema eh, twambiwa ya kuwa qala salamat ben kuhailin kana yuqalu shahru shaaban shahru lqurra asema huyu wema waliotangulia ya kuwa ilikuwa ikiingia mwezi wa Shaaban watu wanasambaziana wana habari watu wanatoleana habari ya kuwa mwezi wa qurani umeingia tunajua yakuwa mwezi wa qurani ni mwezi wa ramadhan shahru ramadan aladhi unzila fihi lquran lakini kama vile walivyokuwa wakifanya mazoezi ya kufunga kabla ya ramadhan vivyo hivyo walikuwa wanafanya mazoezi ya usomaji wa qurani kabla ya ramadhan ilikuwa wema waliotangulia mwaka mzima wanasoma quran lakini ikiingia mwezi wa shaaban usomaji wa qurani wao unaongezeka maradufu wanajibidisha zaidi kusoma quran na ramadhan inapoingia basi ndio usomaji hata inakuwa zaidi kwa hivyo mwezi wa shaaban ilikuwa ni mwezi wa salaf railah tabaraka taala anhum ولكوا وكيجبيديشا كوصوم قرآن، إيلي كويزا كوي بوكيه رمضان، حاليا كواتياري وشبلان، تياري, وشا تياري مداواو وشادجاست، إيلي وويزا كوصوم وكوانا حاليا حاليا جو يا أسوماجي قرآن. وكان عمرو بن قيس الملائي إذا دخل شعبان أغلق حانوته وتفرغ لقراءة القرآن. huyu katika wema waliotangulia tuambia kuwa alikuwa yeye inapoingia Shaaban anapunguza shughuli zake bali hata shopi yake anafunga anachukua holiday anachukua pumziko ya mwezi miwili Shaaban na ramadhan na kubwa alilokuwa akilifanya alikuwa akiisoma kitabu cha allah subhanahu wataala je ni zipi ahkam za nisfu Shaaban ama lailatu nisfi min sha'ban ni mambo gani ambayo kwamba tumehimizwa kuyafanya katika nisfu min sha'ban au usiku huu wa nisfu shaban na ni mambo yapi ambayo watu wamejizulia au watu wamejiwekea na hayakufunzwa na mtume sallallahu al wasalam haya ndiyo tutakayozungumzia katika darsa yetu utakayofata biihnillahi tabarka wataala waa أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته